Chicago na kwa sababu sijazoea kula vitu kama hizo nilianza kugonjeka. Bada kugonjeka lakini ngizoea maisha mpaka ikakuja nikafanya nini nikaingia nayo. Sasa siku moja unajua ile kitu tunatafuta ni kitu ya kula. Sasa kijana mmoja akakuja akaniambia aje. Na kila siku unaona kila siku hao watu kazi yenyewe wanafanya mambo ya snatching. Si unaona snatch ile kusnatch wanakuwa kuona simu nzuri wakiona wakati hakuna simu za mkono kuona saa nzuri na snatch kofia nzuri wanena nayo yani kitu yote nzuri alafu kuna vijana watu wale kinga pesa hapo kwa mfuko hapa sasa niko nazo hizo vitu zote zenye anafanya na mimi ngaanza kufanya mazoezi nazo sasa siku moja nilikatanga mfuko hii ile ya tu ile ya Florida yeah, ngakata mfuko hii mfuko hapa hivi kuna pesa kuna kijana kansoma ili ya F2 na hiyo wakati mwanzo mimi mchafu simu yani ni wale watu wa street sasa kabisa hiyo ili F2 wakati nikata hiyo kungakimbia nayo kuna vijana ambao pia wao ni maroots wa mjini wanatoka majengo wakaniona sijua kuna ile design nilifanya kawafurahisha wakanifuata wakaniambia kuanzia leo wewe achana na watu watao fanya hivi na kuweka kwa kikosi yetu tutakuwa tukienda maje tutakuwa kama jengo sasa unaona sasa nimeingia kwa crime sasa kwa sababu wale wameona mtu mzuri wa crime sasa tukaenda nao nyumbani kwao majengo wakaanza sasa kunywa sasa ngahamia majengo natoka town kwa street sasa nimeingia kwa watu wa maje tukashikana na vijana wa majengo vijana wa majengo nao kumbe nao ni kunitumia katika hiyo mambo ya crime sasa nikujanga kuwa worst ikawa kuna kitu nataka kuona ya mtu najua majengo snatch iko juu sana si kama town uki snatch kitu ya mtu watu ni wengi lakini majengo una snatch hapo unaingia chochoro sasa iko na same kwa sana unachukua hapo unaingia chochoro na hii kesi yangu ya kwanza iko ndani kwa 14 years na saa yenye nilikuwa nimekata ilikuwa ya askari AP kwa sababu mimi niko nakata mtu wewe yani niko naanga kitu yoyote ile kwa kama ni saa kama ni kofia kitu imenifurahisha kitu inaweza toa pesa na snatch sasa hiyo siku nilikosea na snatch ipi ipi na mtu ameza ana mazoezi hagu niacha ngingia hivi tuko naye akanishika kunishika ngajaribu kumwacha t-shirt yenye nilikuwa nimevaa ikashindikana ngaira rua ikashindikana ikanishika hivyo hii sasa ndio mstakio mara ya kwanza ngiwa 14 years mara kwanza kustakiwa nilistakiwa kwa 14 years. Kwanza kitu kwanza nilishikwa kapelekwa Shauri Moyo police station. Pelekwa Shauri Moyo police station. Nikaenda kastakiwa ngafunguliwa mastaka ya snatching. Nikaenda ngafunguliwa mastaka ya snatching. Kapelekwa kotini Makadara. Pelekwa kotini Makadara. Kwa sababu niko underage. Na si ati nianda jipeke yangu nikumishiko. Hata industrial nienda kakuta. Kumbe ni mini kwa fikili mini mdogo hata siwezi fungu. Lakini nienda kakuta kuna watu hata wadogo. Ndiko kuna watu hata meka nane. Kwa industrialia. Sasa kuna mali wanaekango. Industrialia, watoto wanaekango. Sasa pati na watu wazima. Hiyo wakati kulikuwa na nyumba inaitwa C. Kulikuwa na nyumba ya watoto. Nienda kakuko nyumba ya watoto inaitwa C. Kwa watoto kama watoto wengi. Sasa pale industrialia. Hiyo wakati. Unajua sisi tumetengwa na watu wakubwa. Hatungechanganyikana na watu wakubwa. Haya. Kakujanga hiyo mastaka, tukafanya kesi. Na ule askari kakujanga fungo mwaka mbili. Kapekangwa jela inaitwa committee medium. Sasa committee medium. Unasikia zaidi mimi ni mdogo niko underage. Sasa baada wanipeleke MYC. Hii naitwa sibi nini kwa jirani hapo hivyo ya watoto kanipeleka medium. Medium ngena ngapeleka kwa shamba inaitwa Kamai. Hiyo shamba zini kubwa. Unaambiwa ukiinama hapo unaenda kwa mkia tao. Kama umeinama hivyo unaenda kwa mkia tao. Shamba kubwa sana. Sasa ile kazi tulifanya huko. Tulikuwa tunafanya kazi ngumu, kazi ya mateso. Mimi ngona shamba ni kama inalemea. Sababu mimi nikichwa ngumu
ule askari wa chamba ule tuwakosana he akarudishanga jela mchana unajua ni kwa kichongumu karudisha jela mchana nitaka kutoroka naenda kutoroka karudisha jela mchana nenga na badilishwa kazi kapeleko kware sasa kware ndio mbaya kwa sababu kware una dinama chonga ile mahima ya kujenga hii sasa huko ndio mbaya sasa ninanga badilisho ngafikiri napeleko mali pazuri kumbe napeleko mali baba lakini Mwenyezi Mungu akanijalia tumboe kufunga mwaka mbili katoka. Simu change. Sasa nitoka ngangu mbaya. Sasa hiyo hata sishikiki. Niko mbaya sasa hata snatching hata sasa hiyo hata kunyongana na nyongana. Unai kunyongana hii. Sasa nimetoka ngangu mbaya na siwezi ambiwa kitu yote. Nitoka kama nimeharibika kabisa. Haya. Wala baada ya kitu kama hata sikumaliza kitu kama mwaka hivi kwa nje. Umesikia nimemaliza kifunga mwaka mbili. Sikumaliza hata mwaka. Kwa nje tena ni huyu nimearrestiwa tena hiyo ni kwa nimearresti yangu na mambo ya yo, yani hiyo nimeshikanishwa kwa sababu unajua kulingana na vyenye kulingana na kampani yako vijana wenye mnatembea nao kisanga ikifanyika mahali kama hapa na wewe ujui kama hiyo kisanga imefanyika upitio area utaonekana wewe ndio ulikuwa na wale wa sasa hiyo siko nimefanya. Hiyo nilishikanishwa na ilikuwa global violence. Yani wao vijana ni mabeste zangu ndio. Lakini walikuwa na gani? Ya, ni mabeste zangu walikuwa na gani? Sasa wakaenda mahali. Kulikuwa na hii mambo ya stage. Hizi mahali pa kukatia ticket. Na mabasi kwenye Tofik, kwenye Mombasa. Ili ya KBS isli. KBS ilikuwa ngapo opposite, pandiki kulikuwa na hiyo ofisi ya Tofik. Wakaenda ngapo? Kenda wakaija kapu wakanyanya na pesa. Mimi unajua mimi sina bali na niende napitanga mimi ngapita kawaida. Wale watu kuniona wakasema okay mwenzao ndio huyu. Si wakakoma na mimi. Kapeleka mwana global violence. Sio ngapelekwa. Commit maximum. Kaka commit maximum. Kama mwaka mbili nilifanya kesi. Leo bado nzuri kunifunga sababu kwa kesi yangu kaniachilia. Sasa mambo kwenda ndani mimi na mara mingi. Hizo ni mara za kwanza hizo mbili. Hizo zingine ziwezi kuhesabia kwa sababu mara mwisho kwenda ndani kwa hesabu iko mara 20 na kama na 7 na 4. Mimi nimejisikia kutengeneza kwenda ndani. Ndani nakaa mwaka mbili, nje nakaa miezi 6. Ndani nakaa mwaka mmoja, nje nakaa mwezi 3. Unaona sasa huko ndiko ucha. Tuseme baada kwenda ucha kwetu malinda niacha wazazi, ucha yetu ilikuwa ngani wapi? Ndani. Ikawa nikaa maisha yamebadilika. Baada nipangangeza vole kwenda nyumbani kwenye niliacha wazazi ikawa safari yangu nenda wapi watu wakinikosa wanajua tu mtu ako jela huko ndio nakaanga sana tukaka yani ngendanga na hiyo system sana siku mingi sasa hii mara karibu mara ya 5 hivi karibu mara 5 hivi ndio nikujanga sasa ngona sasa hii maisha kuji mzuri. Sasa hata kama ni crime, mimi mambo ya crime, unaona kitu kama 2004 hapo hivyo, unaona mambo ya crime si mzuri. Sasa wacha tu kwanza niache na mambo ya crime. Na nijifanye kama